JetX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Karibu kwenye JetX Online TV. I hope you well kabisa. Na moja ya mchezo mzuri zaidi ambao tunakwenda kutazama ni kati ya timu ya Morocco ambao wanakumbana na timu ya Ghana, moja kati ya mchezo bora zaidi. Natumai hapo ulipo unatamani kutazama ni kipi ambacho kinakwenda kujiri katika mchezo huu. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi upate details za habari na matukio kadha wa kadha ambayo hapa ni sehemu special zaidi, na tutakuwa tunakuletea kila muda kila wakati kupata kujua ni kipi kinachoendelea, highlights zote za magoli ambayo yatakuwa yamepatikana katika mchezo huu, lakini pia vile vile na matukio muhimu ndani ya mchezo huu ambao husika zaidi sisi tutakuwa tunakuletea. Lakini mchezo sasa hivi ni kati ya Morocco ambao Morocco wanakumbana na club ya Ghana. Tunafahamu club ya Ghana ni moja ya timu ambazo na nchi ya Ghana tunafahamu, kumradhi, nchi ya Morocco inakumbana na nchi ya Ghana. Tunafahamu nchi ya Ghana ni moja kati ya nchi ambazo ziko vizuri sana haswa katika masuala ya kisoka. Mimi nakukumbisha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hii ni JetX Online TV. Ciao.